Bwana Yesu Kristo na anointing wako katika haya mahabari Mungu wa wakosa kwa chini ya nchi ya Kenya katika jina la Yesu Kristo na chika upako chini yao kwa hivyo kwa upako mafuta Mungu na wanani kwa chini ya Yesu Kristo kwa chini ya Yesu Kristo Mungu mtangaza mshini na mshini sana Mungu katika jina la Yesu Kristo tunabariki hapa viongozi